Hamjambo na karibu wa ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tunawakaribisha tena kwa vizuri kwenye kipindi chetu cha habari za asubuhi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kufuatilia habari kupitia Kwetu Kivu Media, hakikisha una subscribe na comment, pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja endelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo unaweza kupatia maoni yako aidha mapendekezo yako. Langu jina ni George Idi, nikutangazia kupitia Kwetu Kivu Media, sauti yetu habari yako. Kumeripotiwa tukio kubwa katika eneo la Nyabiwe ambalo liko katika mwelekeo wa kuelekea mji wa kimkakati wa Bukavu huko Kivu Kusini. Imeelezwa kuwa Lieutenant General mmoja wa kundi wa AFC M23 ameuawa. Kwa mujibu wa taarifa tulizopokea, Lieutenant General wa AFC M23 ambaye jina lake haijatajwa mara moja alikuwa akiongoza shughuli zilizoratibiwa na kundi hilo kuelekea mji wa Bukavu. Hata hivyo, mipango hiyo imezimwa ghafla baada ya kikosi chake kushambuliwa vikali na wazalendo, pia hujulikana kama wanamgambo wa kujitolea au maimai wanaopigana dhidi ya waasi wa AFC M23. Taarifa zaidi zinasema kuwa Lieutenant General huyo ameanguka katika shambulizi hilo pamoja na washindikizaji wake wote. Huu ni pigo kubwa kwa M23, hasa kutokana na ukweli kwamba Nyabiwe ni eneo muhimu kimkakati kwenye njia ya kuelekea Bukavu. Tukio hili linaonyesha kuongezeka kwa mashambulizi ya kujibu kutoka kwa kundi ya wazalendo ambao wamekuwa wakipanga upanuzi wa M23 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Vifo vya viongozi wa ngazi za juu za M23 kama hivi zinaweza kuathiri morali au mipango ya waasi hao. Hali ya usalama katika eneo hilo inaendelea kufuatiliwa kwa karibu. Tukio hili linatokea wakati ambapo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imegubikwa na machafuko kwa muda mrefu. Mapigano kati ya AFC M23, jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na vikosi vya kikanda kama SADC na wazalendo maimai yanachangia kuzorota kwa hali ya kibinadamu. Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, imekuwa lengo muhimu kwa M23 na mashambulizi yanayofanywa na wazalendo katika eneo kama Nyabiwe yanatokana kuwa sehemu ya juhudi za kuzuia waasi hao kuteka mji huo wa Bukavu. Mchana wa Jumamosi Oktoba tarehe 25 mwaka 2025, wazalendo washambulia dhidi ya waasi wa AFC M23 na washirika wao ni katika groupement la Lohano, chifu wa Ninja, wilaya ya Kabare, jimboni Kivu Kusini. Waasi wa M23 na washirika wao walikuwa wamezingirwa tangu mwanzoni mwa juma hii. Wazalendo walikamata tena mitaa ya Irega, Kachuba na Mwegerera katika groupment ya Lohano. Waasi walifukuzwa, sasa wanasalia tu katika eneo dogo moja la Kishadu katika groupment ya Lohano. Wazalendo walitekeleza mashambulizi ya wakati moja katika eneo kadhaa yaliyokuwa yakishikiliwa na waasi wa M23 na washirika wao. Mashambulizi haya yalianza mchana wa Jumamosi Oktoba tarehe 25 katika groupment ya Lohano, eneo ambalo waasi hao walikuwa wamezingirwa kwa wiki nzima. Kufuatia mashambulizi hayo, vyanzo vya habari vinathibitisha kwamba wazalendo wamefanikiwa kukamata tena udhibiti wa mitaa muhimu ya Irega, Kachuba na Mwegerera. Waasi wa M23 na washirika wao ambao wamefurushwa kutoka katika eneo hayo kwa sasa wamebaki katika eneo ndogo moja tu ambalo ni Kishadu ndani ya groupment hilo la Luyano katika uchifu wa Ninja, wilaya ya Kabare, mkoani Kivu Kusini. Msikilizaji
Msikilizaji, hujambo na karibu kwenye makala ya Jua Haki Zako, makala ambayo siku zote hukuelimisha kuhusu haki zako tena za kimsingi. Leo shabaha yetu inalenga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la Mashariki, ambapo tunajadili haki za watu wanaoishi na ulemavu. Jina langu mimi ni Bwana Benson Wakoli, nitazungumza na Bi Mon Kabanza kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita na machafuko ni mzigo mzito kwa kila mwanadamu, lakini kwa watu wenye ulemavu mzigo huu huwa maradufu. Msikilizaji, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamia ya watu wenye ulemavu wamejikuta kihangaika kuokoa maisha yao kipindi hiki cha vita vinavyoendelea kusheheni eneo hilo. Miji ya Goma, Bukavu, Rushuru na Sake imeshuhudia maelfu wakikimbia makazi yao, lakini kwa wengi wenye ulemavu kukimbia si jambo rahisi. Msikilizaji, wengine wanatembea kwa magongo, wengine hutumia viti vya magurudumu ambavyo kamwe haviwezi kuvuka matope, milima au mabonde. Kwao kila hatua ni maumivu, si ya mwili pekee bali pia ya moyo. Mon Kabanza, mwanaharakati anayetetea haki za binadamu wanaoishi na ulemavu mjini Goma, anaeleza ugumu wanaopitia wakati huu wa vita. Tunashughulika na walemavu wote. Tuko muungano wa shirika za walemavu. Tuna walemavu wenye iko na shida ya mguu au ya mkono, kuna walemavu wa macho, kuna walemavu wenye hawasikii, kuna walemavu hata wa kichwa lakini ni wadogo wadogo, sababu kuna shirika ingine kabambi tunatumika partenaria na hiyo shirika yenye inashughulika sana na kusindikiza walemavu wa akili. Ni nguvu lakini tunajitoa, ni kujitoa juu benki zinafungwa, tunatumika bila pesa, lakini tunatumika na shirika zengine, tunaweka maresources zenye tuko nazo pamoja juu tuweze sindikiza wa beneficiary. Kama ilivyo kwa Monica, msikilizaji, mashirika mengine ya misaada yamekuwa yakitoa wito kwa serikali ya Kinshasa na mashirika ya kimataifa kuzingatia mahitaji ya watu wanaoishi ulemavu kipindi hiki cha vita, lakini changamoto kubwa imesalia ukosefu wa takwimu sahihi na miundombinu rafiki kwao. Unajua, serikali ya Kinshasa kunakuwa hatua kabambi nao. Kulikuwa deja sheria yenye nasindikiza mtu mlemavu kunjia zote. Sasa sheria kueneo yenye kuko occupé na barebel abayue juu abakusinyakayo quelque part. Sasa nabo kuweza jiadapte inakuwa nguvu. Ndio maana walemavu wa Nord Kivu, Sud Kivu kwenye kuko vita za mingi balipenda nabo baparticipe muile mazungumuzo yenye ko Doha au Washington pour que balete malalamiko yabo kule. Komsa ile maaventure biko nafanya ya kwenda hawataelewana, ni juu ingali politiki meba kigusele maspe social ba yuegisi watu biko wanateseka muile wakati mrefu yenye biko banaacha vide, peut-être kunaweza kuwa ka changement kule ku mazungumuzo ya Doha au ya Washington. Wakumbuke kama kuna walemavu, kuna wanawake, kuna wa vijana wenye wanateseka sana katika vita, babapatie espace, babapatie nafasi wasikilizike juu peut-être malalamiko yabo itashanje kitu mu masikilizano zenye viko amo. Wataalamu wa haki za binadamu wanasema bila kujumuisha watu wenye ulemavu katika sera za misaada na amani, Kongo itasalia nyuma kwenye jitihada za haki kwa wote. Hili likichangiwa na hali ya usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walemavu wengi sasa wakikosa kusaidika. Mwanzo mie kama kiongozi wa shirika la walemavu nilifanya miezi 2 nyumbani na niko najifunza ndaanzaje. Kazi yote ilikuwa imesimama. Kuna benye balikuwa bameingia mterrain bananza tumika, mie nilianza jiuliza ndafanya je. Kila siku simu napigwa, tunapata shida hii. Hakuna jibu yenye niko nayo directement. Juu kwanza sina pesa, na walemavu wakiita ni shida zao kwa 100% ni kipesa. Pesa haiko kusema juu iko nazo besoin. Kazi yote yenye nalomba kusindikiza mlemavu inalomba pesa. Ya pili, mie peke nilikuwa na shida ya traumatisme. Vita ilikuwa makali sana. Insomnie, maux de tête. Ni nguvu kujikoncentre kukazi. Leo nifanya kazi miaka karibu miezi 2, nikaanza kazi mwezi wa 4. Na mwezi wa 4 nilianza kazi kusogelea walemavu mahali pote waliko. Na hapo nilikuta
shida zinakuwa mingi sana dans le sens où kuna mashida zengine za wanawake waliobakwa wenye banabakia na handicap permanent. Donc alibakwa kisha vita inakuya, hospital inamtoshe na murudisha juu kaza wa kuvunjika wakatika mugulu zinakuwa mingi sana. Ule sasa mwenye alipata shida ubakaji anarudia kwabo kunyumba na hakuendelesha etape yote ya reeducation physique isi tunaita kwetu mazoezi juu wanaweza kuwa alipata paralizi, anaweza kuwa alipata ulemavu ingine. Sasa inalombaka bakisha maliza mtunza aanze sasa mazoezi juu arudilie maisha yake ya kawaida. Haikuwezekana na bamingi bakabaki na ulemavu wa maisha. Jua haki zako na Benson Wakoli. Wakati Mungu aliniumba, alipanga mpango wake kwamba mimi niwe jinsi nilivyo. Mbona sasa hamnidhamini, mwaniona kama sifai? Sikuchagua niwe jinsi nilivyo, nikitembea barabarani macho mmenikazia, mbio mwaniondokea, mimi ni kama nyinyi. Na msikilizaji, ni kibao chake msanii kutoka nchini Kenya Daddy Owen akishauri jamii kutowatenga watu wanaoishi na ulemavu kupitia kibao hicho cha Mbona. Tunazungumzia haki za watu wanaoishi na ulemavu, shabaha ikilenga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mwanaharakati Monica Banza anazidi kutoa ufahamu kwa kile ambacho watu wanaoishi na ulemavu wanazidi kupitia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la Mashariki. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International, iwapo ndipo unafungulia redio yako. Ni vyema msikilizaji pia kufahamu kwamba kila mtu ana haki, na haki hizi sharti na lazima ziheshimiwe kwa muktadha yoyote ya kijamii. Na licha ya kile kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanaharakati Monica Banza ana matumaini kwamba siku moja kilio chao kitasikika na haki za watu wanaoishi na ulemavu zitaheshimiwa, hasa katika mazingira haya ya vita. Tumeanza kazi tayari, tumeshakutana na walemavu, tulishasikiliza shida zao na nini wanahitaji. Kuna wapartenere wenye wanatusindikiza pole moma Goma, wanatusindikiza mukadre ya kuidentifie ma besoin zenye ba personne handicapée walemavu biko nazo mwi periode. Mezo si kuna wengine kuwafundisha kazi kidogo, surtout aba benye balipata shida ya masasi inamkata mguu, alikuwa mzima na katika mguu hajui atafanya je. Bale njoo tunasaidia vile kumfundisha kazi kidogo. Megisi nilisema shida za walemavu zinahitaji pesa, na babayeur biko kidogo, wapana msaada biko wachache mwile sekteur. Juu ni secteur handicap haiko urgence ni development. Alors babayeur akifika mu development ni ba kidogo, bengine banapiganiaka ile masiku kidogo tu wasaidie na chakula yenyewe ya kupigania. Mlemavu hawezi weza ifika. Donc kutumika yetu ni kutumika kidogo, wafundisha makazi, kuwafundisha reintegrer, na bale walikuwa na shida ya mazoezi juu aweze endelesha kazi, tunawasaidia. Na msiku za mbele tutatumika na shirika ya kusindikiza walemavu wa akili juu kweli walemavu mingi uko na ile shida ya traumatisme. Kama dunia inataka amani ya kweli mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msikilizaji, basi sauti za watu wanaoishi na ulemavu, zaidi wale wenye mahitaji muhimu, hazipaswi kunyamazishwa au kupuuzwa. Na kwa nukta hiyo, msikilizaji, makala ya leo ya Jua Haki Zako yanafika kikomo. Jina langu mimi ni Bwana Benson Wakoli. Hadi makala ijayo juma lijalo, kwa heri.